Cheshimu sana. Cheshimu sana. Mimi nani amenituma? Cheshimu. Nani amenituma? Nani amenituma? Unaenda kulipua watu alafu unakuja kuni. Cheshimu sana. Usikuje kwangu hivyo. Uenda. Mambo ya ndoa ya wengine acha kukuharibu. Sasa venye umeharibu imekusaidia nini? Wewe kwanza imekusaidia nini? Kupiga simu yako ndani. Piga, piga. Yango call. Na unanigongea nini? Umeleta mahari kwetu. Don't talk to me again. Hizo ni mahari umeleta kwetu ndio unipige. Simuongeleshe. Okay, acha kuna kitu. Alafu nikuje. Bibi yako analia hapa. Simuongeleshe. Mimi nakadi kisema napenda mwizi. Mimi napenda mwizi mimi. Madam, wewe niache. Niachilie. Niache. Bro, bro. Ati niache. Niache. Mimi siwezi enda na Al-Shabaab mahali. Hebu niache. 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 Wewe. Nene mkitafuta. Chini vitu zingine. But right now, yesterday nilimpigia nikamuuliza vile kunaenda, akaniambia mimi siwezi kuambia kitu yenye inaendelea right now, maybe nikutafute. I was even willing kwenda huko usiku, but akaniambia wacha nikutafuta asubuhi yake. Sasa hivi asubuhi amekuja mwenyewe. Please, please. Mrembo. Hello, my Truke family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. It is another wonderful and beautiful day ambayo Mungu ametubariki akatupa another day ya kufurahia, maybe ya kuappreciate life and living. So tunashukuru sana, tuna appreciate sana kwa each and every one of you ambaye amekuwa hapo akisupport by subscribing, liking, and also viewing the old content without maybe even skipping the ads. Tunashukuru sana, you guys ndio umetufikisha mahali penye tumefika. Another thing maybe singependa kusahau ni kusema kawaida manze, tuna reject, hakuna kukubali, ni kufuatana. So watu wote on Tuesday tunakutana pale. Okay, sometimes tunaweza kachelewa maybe ku upload videos, so maybe kama itaingia kaa tushaenda maandamano, bado kama uko kwa nyumba amuka tuende maandamano bwana. Lazima kile ambacho tunataka kifaulu. Apart from that, in my building today niko na a very wonderful and beautiful lady. If you guys can remember the sanitization that I did the other day, and I found these people cheating, or not even cheating, but having something that is not like sigitu ya ku understand. So this lady alishtuka sana kupata bwana yake ni Al-Shabaab. I guess you guys nyinyi wote msha understand the story I'm talking about, and the lady is in the building right now. Please bwana, sasa ukishinda ukilia, si hata mimi utafanya nianze kulia. Let's see. Kwa nini hicho kimetokea sana hivyo? So guys, what happened? I it was juzi, right? Yeah, so jana usiku ndo nilikaa chini. Okay, that day nilitoka na yeye nikamzindikisha mpaka home kwao, nikamuuliza kama maybe anahitaji security, akaniambia ako poa, and I tried to reach out to the guy, akakuwa amezima simu. Katafuta ule kara wangu, nikajaribu kupiga piga nikam explain ya hizo vitu vyenye zilitokea, but mambo haikuwa fiti. I tried where I could, you know, I did not continue shooting. Maybe some of you could be maybe has been asking kwa comment section kwamba mbona hukuchukua shukani, maybe hukuuliza maswali, and I tried where I can. Si kila kitu naweka kwa camera, sometimes pia unachezanga chini vitu zingine. But right now, yesterday nilimpigia nikamuuliza vile kunaenda, akaniambia mimi siwezi kuambia kitu yenye inaendelea right now, maybe nikutafute. I was even willing kwenda huko usiku, but akaniambia wacha nikutafuta asubuhi yake. Sasa hivi asubuhi amekuja mwenyewe. Please, please. Mrembo. I don't know what happened, eh? I don't actually know, but I'm asking in a polite way.
Can you take your time, maybe pia unaanza tu kutukumbusha majina yako and pia utuambie what has been happening to you. So mimi naitwa Lexi. Yes, Lexi. I would like to ask you something about your life history, like you and him. Pale penye maybe mulianzia na mahali penye mmefika. And tell me, because niliona iliko hurt sana vile ulisikia my guy ni Al-Shabaab, ama maybe ana join ama yuko, sija understand kitu yoyote vizuri, but can you take your time and explain it to us, please? So huyo kijana tulianza kama friends nikiwa bado high school. Ah, mulikutana kitambo? Kitambo sana. Ah, you had said around 20. 1 year and 5. Hiyo sasa ni siku nye tulianza kuishi na yeye. Oh, kukaa pamoja sasa. Mm. Oh, one year and a half months, hiyo ndo ulisema? Yeah. Okay. Sikuwa nimeelewa. Endelea. So, huyo kijana tulijiona naye kama friends tukiwa high school. So, kifika somewhere in form 4, ndo akaanza kuniambia he want us to be more than friends. So nikaona yenyewe juu nimekaa, nimemjua, nimemsoma. So nikakubali kumpea chance, tukaanza kudate. So we dated almost like 8 months, tukashift kidogo, but communication ilikuanga. So venye tulikuja hiyo kuachana, tuliachana juu alikuwa Shago, sisi tukakuja kuhamia huko Ruiru. So venye life ikakuwa tena hard, nini kukimbizana mambo na rent tena, ikafika place tukadifungiwa nyumba. Oh, so time sasa mulitoka Ushago na yeye ama yeye ndo alitoka peke yake? Sija understand hapo. Yeah, kutoka like tulipart ways, si mimi na familia yangu ndo tulikuja huku. Okay. So life bado iko hivyo rahisi, we were not that much stable. So ikafika place job ya mama ikaisha, mzee akaona tuturudi tu nyumbani. So hiyo kurudi ndo tena tukarudiana, tukaanza kudate sasa tena. Uko huko nyumbani sasa? Tukiwa sasa Ushago. So tukiwa Ushago, kila mtu pia yeye alikuwa na hustle kivyake, but we were meeting. So tulidate like miezi sita hivi, tukaamua kumove in na yeye. So hiyo kumove in na yeye ndo tumekaa hiyo sasa 1.5 years. So mimi sikuwa jua ati anafanya kazi na Al-Shabaab nini. Au kwa ishuku hata kidogo? Mimi sikuwa ishuku juu mimi kazi yenye aliniambia anafanya ilikuwa ya marketing, ya kumarketia sijui nga sprays hivyo. So I would like to ask you something wewe ulijua lini kwamba ama yeye alizaliwa akiwa Muslim? Yeye kuzaliwa akiwa Muislamu. Mm. Ilikuwa tu kwanza huu watu walikuwa namjua kama Wafula. Wafula. So hiyo ili happen tu all of a sudden, akakuja akaniambia I'm a Muslim to be a Muslim, ati babake ndo amempea hiyo pressure, lakini lazima afuate kenye babake anamwambia. So ndo akakuja akakuwa Muislamu. Sadi mimi alikuwa nataka ni change from from Christian to a Muslim. Mimi nikamwambia nipe time nifikirie hadi niongee na mama yangu nione kama atanipa ruhusa. Sasa hapo kukakuwa na conflict nini. Akasema kuna venye nitakuwa naenda mosque, unaenda church. Mm. So tukasikizana, akakubali tu. Akakubali nibaki za Christian. Yeye ndange mosque. Okay. What was the purpose of him? Kuslim. Okay. You know everything, hata kama ni religion, everything it has its own reason, eh? So alikupatia reason ama sababu gani ya kuslim kutoka kwa Mkristo kwenda Muislamu?
ya kunipea reason. Aliniambia tu ni familia yake imempressure. Oh, ni familia imempressure. Na hata ukiangalia familia yao, hata sidhani kama kuna mtu Muislamu hapo. Like anavaa hivyo venye anavaa. Ama maybe alimaanisha familia yenye iko huko hiyo, maybe mali shababu. You know, they call themselves family when they meet. But I don't know, just a suggestion. Okay. Okay, apart from the other stories ambazo ni za nyuma, maybe tukiziachana nazo. Wakati nilikupigia, you behaved as if you were waiting for my call. Like, nataka unisaidie mahali fulani, mambo inanipeleka hivi, I'm not okay, I'm not fine, my security is not okay. Please, can you maybe take your time and explain everything about what exactly you meant? So, the reason is why I called ni, alifika place, akaanza kunithreaten, akaniambia, kama sitarudi, tuendele kuishi na yeye, atakuja sasa adisisia tulipue. So hiyo ndo kitu ilinipia wasiwasi. Hadi venye sister wangu alikuwa ametumwa kwa duka, alifika, alienda, akapatana na yeye, akampea 5,000. Hiyo 5,000 alikuwa amemtuma nayo aniletee. So, na hiyo venye alimtumanishia hiyo pesa, sista nguo kaniambia, shika hii, nimepewa na wafu tu. Alivia na muitanga hivyo. Wafu? Eh. Si abudi? Hiyo ni mtu ni mimi, nikuwa na juu hivyo. Okay. Juyo ndo alimzoea nayo, tukio shaku. So, hiyo 5,000, venye sista nguo likuja nayo, but first siku anataka ni muambeti ni Alshababu juu. Hawangi nilewa. But pia alianza kuambia babangu, hey, mimi nimekuwa na maneno mingi. So like, Tulia. So Tulia tu, please. Everything will be fine. Sijari, you have... I think you're in a right place. Okay? Please, you're in a right place. Kwani, ame kufanya nini? Ama ame kufanya nini? Najua mi, of all those, iyo mwaka yote na nusu, mi nilimpenda tu. Sasa juu. Hiyo hadi imefika place ana threaten hadi familia yangu, like hadi hiyo gari alinunua alisema hiyo ndo atatubomu nayo kwanza. So mimi nimekuja tu juu, mimi hadi siko safe mahali niko tu hivi. Juu aliniambia kunifikia itamchukua hata 5 minutes. Hiyo ndo aliniambia. Like amekuwa tu threaten, na shangaa mbona ananifuata, na mimi niliamua tu kuachana na hero safi. Have you tried to involve police officers? Police jawai inform. Why? Aliniambia, alinithreaten, akaniambia hadi nikiambia mapolisi sasa ndio itakuwa worse. Alisema nikimbilie mapolisi na yakimbie kwa familia yangu. So amekuwa tu threat kubwa kabisa. Mimi nilimwambia achane na mimi. Akaniambia tu unafikiria nitakuacha hivyo kirahisi na ushajua mission yangu. Na akaniambia kwanza nitafie na mipango zenyo. Hiyo plan yenye alikuwa ameanza kuplan hiyo kwenda siju kulipo huko Lamu, mimi siju alisema wapi. So that's why ulikuwa niuliza kama naweza connect na askari. Mzuri. Mwenye at least atanisaidia. Mimi sitaki interview na familia yangu. Yeye ishi tu maisha yake huko, mimi niishi maisha yangu. Lakini mimi won't have peace nikijua ko tu huko nje na sijui na mimi ananiona na mimi simuoni. Mofa. Nisaidia simu yangu hapo nione kama askari ndamshtua. He is being suspended. Mm.
Lakini nisaidie tu ndo at least nikuwe na peace of mind juu. Wewe. Sili mtoto wetu. Kana chukua simu ilikuwa kwa ile namba nyingine. Sili, please. Sawa. Hello. Sili. Hello. Eh, mkubwa. Yes, sijui habari yako. Poa sana, ukoje? Kuna hii kesi yenyewe siku nilikuwa nimekuita ile ya juzi ile ya ule Al-Shabaab. Ah. Msichana bwana, amekuja hapa kwa nini? Mekuja kwa ofisi. She's actually crying and I think there's a lot that she has gone through. That maybe she needs some interrogation or maybe some investigation. And I think she needs you right now. Are you busy right now? Anataka kukuona huyo msichana. Maybe in 15-30 minutes. Unaweza kuwa umefika kwa ofisi yangu in those minutes. Yeah, naweza kufika huko. Okay. How is your case by the way? Bado hujarudishwa kazi? Kuna vitu zinaendelea mzuri na hata niko tayari kurudi. Okay. Yeah. Okay, welcome basi. Okay. Sikia huyo askari wangu mwenye nilikuwa na hiyo siku. Wacha kuja tuone vile tutasaidiana. Tuna kama hiyo jamaa tutaiweka kwa mikono ya serikali. Sawa? Guys, a lot happening right now and you can see the lady the way she's in pain right now and I believe everything is going to work with time. It's our job, you have to do this, but younger team.